Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Suala, je, leo ni Ramadhani au si Ramadhani? Je, jana siku ya Alhamisi tarehe 23 ya April ulionekana mwezi katika kisiwa cha Finzi? Je, jana siku ya Alhamisi ulionekana mwezi katika sehemu za Mpeketoni kwenye kaunti ya Lamu? Je, ulionekana mwezi Mandera? Je, ulionekana mwezi Moyale? Je, ulionekana mwezi Garissa? Je, leo ni Ramadhani au si Ramadhani? Jawabu ni kuwa madamu mwezi kuna watu wanaohusika katika kufuatilia jambo kama hili, basi ni wao, uamuzi wao katika kufuatilia na ujuzi wao katika jambo kama lile. Madamu hakuweza kuthibitishiwa mwezi, wahusika wa kufuatilia mambo ya mwezi, basi mwezi utakuwa haukuthubutu. Mwezi utakuwa haukufaa kuweza kufungwa. Mwezi wa Ramadhani utakuwa bado haujaingia. Kwa sababu kuanzia saa 12 watu waone mwezi mpaka saa 1, saa 2, hakuna aliyepata habari ambaye aweza kuwafikishia makadhi, manaibul qadhi, kamati husika ya wenye kufuatilia mwezi. Na huku tukiwa na hakika kuwa viongozi wetu wawasiliana na kila sehemu ya Afrika Mashariki, Tanzania, Zanzibar, na wote hao hawakuweza kuthibitisha mwezi kama huo. Ukiwa wewe kama Muislamu leo hukufunga kwa sababu uongozi wa kusimamia masala ya mwezi hawakutangaza kuonekana kwa mwezi, basi wewe huna makosa yoyote. Basi wewe utakuwa uko katika usawa. Bila ya kutilia maanani, bila ya kuangalia hao ambao wafanya kazi hiyo tukubaliana nao kwa kila kitu au la, lakini katika jambo hili lazima kuwe na uongozi. Uislamu umetuamrisha kila kitu kiwe na nidhamu. Haiwezekani mtu yoyote atakaye aingilie kazi ambayo kwamba yeye hahusiki, na amue msimamo wa Afrika Mashariki bila ya kuwa yeye ameidhinishwa na kukubalika kulifanya jambo kama lile. Ukiwa wewe umefungua kwa ajili umeonekana mwezi, ni uamuzi wako binafsi. Lakini umma wa Afrika Mashariki na wanaoamini kuonekana kwa mwezi, madamu hawakubaliana, madamu usimamizi wa mwezi wameupinga mwezi kama ule kwa sababu moja au nyingine, basi sisi hatuna makosa yote, na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itamfikia yule ambaye amesababisha kosa, yule ambaye tumempa imani zetu, lakini si mimi wala si wewe. Kesho ndio Ramadhani yetu, na walofunga leo, basi tuambia Ramadhan Karim.